ushaingangana na maisha lakini utoboi. Hapana. Nikasema hii imeshindikana. Sasa ikafika siku nikasema liwe liwalo nitafanya kitu. Si kufanya kitu hilo nilikuwa nafikiria nilikuwa nafikiria it is better I kill this mother-in-law and then mimi mwenyewe nijisajili kwa police station. Hiyo tu nilikuwa nimepanga kabisa cause amenifikisha. Imagine umeenda kwa shamba, umelima, umepata 150 yako. Umenunua kanyama kako, jikoni yangu ilikuwa nje. Nimeweka tumeko hapo nje. Nimeweka nyama. Mama mkwe anakuja anaimwaga ndani ya jivu surely. How can you feel? Saa hapo ndio nilikuwa nimeamua nataka nitanunua nyama, niweke dawa, niue huyu mama. Alafu mimi mwenyewe sitajua, niende tu nifungwe kabisa. Mimi nimeinama hivi nafunga ng'ombe. Kumbe huyu bwanangu ako, unakumbuka gunia zile zenye zilikuwa za Mumia Sugar Company, zile ngumu. Alikuja akaniingiza ndani na akafunga. Akaniteremsha huko msituni, huko kwa maji yenye nateremka chemichemi. Lakini mtoto wangu alikuwa anaona. Akamfuata mbio nyuma tu kwa vichaka. Akamfuata akaenda, wakati alinirusha kwa maji, yeye akavuka ng'ambo ile ingine anaenda kunaitwa Kaliwa. Hiyo kufanya hivyo ni kukuua, alikuwa atakuua kukumaliza. Sasa si alikuwa amenirusha ndani ya maji. Mamake ndio alimwambia. Ilikuwa plan. Ilikuwa plan. My dear, mtoto wangu ndiye alikata hiyo kigunia, nikatoka ndani nishakunywa maji kale kazuri. Pole. Kale kazuri. What's up, everybody? My name is Lilesha and welcome to another episode of Tuko Talks. I am at the space of Sandalije and we want to thank them very much for giving us this space where we're recording this episode of Tuko Talks. Today I'm with one lady who has a very special story. A story where she went into marriage only for her to lose that marriage because of the fate of the mother-in-law. I'm sure many of you can relate to this story. So just be still, wait, watch and listen to this story, because if you can't be able to identify, then you'll be able to sympathize with my guest. Karibu sana. Asante sana. Unaweza kuangalia tu ile kamera utuambie jina yako, umetoka wapi, umezaliwa wapi, saizi unaishi wapi na unafanyanga nini? Nimeshukuru kuwafikia. Kwa majina naitwa Cleans Cute Adisa. Nilizaliwa mahali penye panaitwa Kapchemgum Village, Vihiga District. Baada ya kuzaliwa nilikuja nikasoma, nikafika kiwango fulani ya kusoma, mama mzazi akakufa, nikabaki na baba mzazi. Baada ya hiyo nikaamua heri nioleke, nione kama naweza saidia my siblings. Baada ya kuoleka, mateso ndio ilianzia hapo. Siblings ni wangapi? Watatu. Watatu wale kwa chini yako? Yes. Okay. Sasa ilibidi nioleke nikiwa mdogo ili niwasaidie kile nilichokuwa napata, nilikuwa nawasaidia nacho. Pole. Miaka ngapi? Nilioleka nikiwa na miaka 18. Okay. Yeah, 18 I think, nikishamaliza tu immediately shule. Sasa baada ya kuoleka, maisha yalikuwa mazuri. Mume wangu alikuwa mzuri, kijana mzuri, mnyenyekevu, mpole, wa kusaidia. Tukaishi nikazaa first born 202. Msichana. Tukakaa under operation, nilienda cesarean. Tukakaa na mother-in-law vizuri. Nyumba moja? Boma moja. But nyumba yangu iko pale, yake iko hapa hivi. Tukaishi vizuri, tukaishi maisha yetu ikakuwa mzuri. Nilikuwa naenda kuishi Kisumu kwa mzee, tena narudi kwa boma. Sasa maisha yalikuwa tu mzuri, siwezi danganya. Nikazaa second born 207. Wakati nilizaa second born 207, first born ni msichana, second born ni kijana. Sasa hapo ndio mateso ilitokea. Wakati nilizaa si kujua vimila zao, there are tesos. Na mimi aimaluya. So wakati nilizaa hapo ndio sasa kitimbi kilianzia. Walikuwa wanangoja tu nizae mtoto kijana ndio wafanye all those sacrifices. But for me nilikataa. Wakati nilikataa kozi nikiwa na mimba, mamangu marehemu alikuwa akinikujia na kiboko akiniambia, ukijiingiza mimi nakumaliza. Ukijiingiza every now and then. Nikienda kwa pastor ananiambia sasa sijui, tutazidi tu kuomba. So wakati nilizaa mtoto mahali panaitwa Nambale District Hospital, mama mkwe alikuja na mama rafiki yake
wakuje kunitoa. Wakati walinitoa tulipanda kwa gari. Wakaniambia wewe ndio unabeba mtoto wako na huku niko na cesarean. Nikawaambia hapana, ni nyinyi ndio nitakana bebe mtoto kwa mimi ni mgonjwa. Daktari aka-insist na mother-in-law aka-insist akasema we know what you are doing. Haya, ikabidi nibebe mtoto. Kufika kwa nyumba nikamaliza siku 3. Kumaliza siku 3 mama mkwe akakuja. Kukuja akaniambia sasa siku ya 4 tunataka twende tulete matumbo, twende tulete unga ya wimbi na unga ya muhogo, wewe ndio unatupikia. Nikamuuliza mi sasa nitakorogaje ugali shuali, kusema tu kweli na bado kidonda haijapona hata 7 days zenye niliambiwa nirudi nitoe hiyo kitu bado sikujua maana yake. Nilikataa. Akaniambia basi kama umekataa hiyo, sasa tunataka tukunyoe nywele yote na wembe. Hii nywele tunaweka kwa samadi na tunajua chenye tutafanyia nywele yako. Nikasema siwezi. Mimi nimeokoka, siwezi. Sasa hapo ndio mama mkwe alianza kunitesa. Nilikataa kabisa. Nilikataa kabisa. Sasa wakati nilikataa ndio wakanirusha kutoka kwa hiyo boma. Wakanirusha kabisa. Sasa mimi nikakuwa nimejengewa huko mwisho kwa kona, nimekataa maneno. Na huko mwisho uko na bwana wako ama uko peke yako? Bwanangu amefichwa, simuoni. Hizo siku zote hujakuwa ukimuona? Siwezi kudanganya. Bwanangu alifichwa Eldoret, mahali penye hapa julikani. Nilimaliza miezi 6. Na ukiwauliza wanakuambia aje? Nikiuliza wananiambia wewe usijali, atakuja tu. Sasa mama mkwe ndiye alikuwa ananifanyia shopping. Yule anatuma pesa, mama mkwe anakuja ananiambia leo utanunuliwa nini? Kwa hiyo nyumba yako sukari iko ama hakuna? Niliteseka sana. Niliteseka. Sasa ikafika mahali, sasa hata bwana wako anatuma pesa. Ilikuwa inabidi nitoke na mtoto kwa mgongo, niende nifanye vibarua za kulima miwa. Mahali penye wamama wajane wako pia mimi nabeba mkono ili nisaidiwe. Nipewe kaunga gorogoro moja, nipewe kashilingi 100 na sukari. Sasa chifu alielewa, nilielezea chifu akaniambia hiyo boma hata sisi tunaijua. Hapo mahali sioni kama utaishi kama we umeokoka. Nikasema kwa uokovu mimi nitaishi kwa neema ya Mungu. Nilingangana 2009 sasa. Kufika 2009 tena nikapata mimba, ikawa iko na miezi 2. Mama akakuja akaniambia kwa ndoto, huyu mwenye umebeba ni angel. Na huyu angel ndio atafanya either uepuke kwa hii maneno ama uendelee na hii maneno. Nikauliza mama mzazi, marehemu tu, kwa nini unaniambia hivyo? Akaniambia, unaona hii kibeti yenye nimebeba? Ona tu vile naenda. Unaona mlima yenye naenda? Fuata tu mimi. Sasa mimi namfuata kwa ndoto, nikafika mahali kilima na maji kasambaratika na sasa singeweza kumfuata. Yeye akaingia kwa maji akaenda. Asubuhi yake nikaenda nikauliza pastor. Pastor akaniambia mama yako anakuonyesha njia ya kwamba hapa kama utakubali kuridhi zile vitu zenye mama mkwe anataka uwezi ishi. Ndio maana alikuonyesha hiyo maji. Ni either uvuke maji ama urudi. Unaona? Wakati nilikuja kwa mama mkwe nikamwambia mama, vitu zenye unanilazimisha nifanye siwezi kufanya, ningali mtoto mdogo. Na to make the matter worse, hii ni kazi ngumu sana kwangu juu kwetu sijawahi ona kitu yenye inaitwa nyoka, mzinga ya nyuki. Sasa alikuwa nataka hizo vitu zikuwe kwa nyumba yangu juu bwanangu ndio roho yake. Ako na watoto 6 vijana na msichana mmoja. Sasa kijanake mwenye nitakana aridhi hizo vitu alikuwa bwanangu. Sasa hapo ndio tulipitania tuna mama mkwe. Lakini bwanangu alikuwa mpole kabisa. Yenye sasa nilikuwa nataka kumuomba kitu, atakuambia wacha niulize mama kwanza. Sasa ndio ataenda kuuliza mama Barbara anasema nimsaidie na shilingi 500. Unaweza msaidia? Mama akisema no, it is no. Akisema yes, mpe 200. Basi hiyo ndio mtapewa. Saa wakati nilianza kufanya vibarua nikisaidia mtoto nini, mama mkwe tena akawa ana insist kabisa niingie kwa hizo unafiki wao. Nilikataa. Wakati nilikataa aliambia sasa bwanangu nisaidia mpaka siku yenye nitafikiria. Nikaambia bwana, mimi nina uwezo wa kufanya kazi, nitakuwa nafuata wa mama, naenda vibarua nafanya nini. Nikangangana. Sasa wakati nilikuja nikakuwa mgonjwa kabisa.
huyu mama mkwe na my co-wife walinibeba wakaenda wakanitupa hospitali tu mahali. Kacha watoto wangu hao wawili wakihangaika. Niliishi hospitali miezi 2. Mzee wangu nikimpigia simu ananiambia mama alisema nisikuje kukutoa. Surely. Koja. Ulikuwa mgonjwa? Nilikuja nikagonjeka sasa. Vizuri kabisa. Ya cesarean hiyo. Unajua nilianza kufanya kazi kabla haijapona kabisa. Nilianza vibarua ikiwa na miezi 3. Naeka mtoto kwa mgongo naenda kwa vibarua. Sasa katika hiyo hali nikakuja nikagonjeka ile mzuri kabisa na sina namna. Na uko wife alikuja lini? Co-wife mimi ndio nilimtangulia kuoleka hapo, yeye alikuja 2006 na huyo alikubali immediately hizo vitu. Sasa walikuwa wanatembea na mama mkwe hivi pamoja. Sasa wakati niligonjeka walikuja wakanibeba, wakanipeleka hospitali wakanidampu huko. Mimi nimepona. Kupona sina hata shilingi. Sijui watoto wangu wakoje. Ilibidi nipigie dada yangu simu. Dadangu mwenye ananifuata mara 2 na alikuwa shule. Alikuwa baada ya form 4 alichukuliwa na watu wa NYS. Dadangu ilibidi afanye vile na boyfriend akuja nitoe hospitali. Na nani alikulipia hiyo bill? Yeye. Dada yangu alilipa 9,200 nakumbuka vizuri sana, sitaisahau. Sasa wakati nilitoka wakaniona nakuja na pikipiki kwa boma. Wakashindwa kwani nani amemtoa, of which kumbe walikuwa naomba nikufe. Nikufie tu huko. Unaona? Wakati nilikuja mzee bwana aliposikia nimekuja ndiye akakuja. Wakati alikuja hiyo ilikuwa 28 mwezi wa 8 28. Kufika akasema I'm sorry, laiti ningalijua singesikia maneno ya mama. Nikajaribu kumbembeleza nikamwambia ukisema ujiingize kwa familia yako sana, unasikia mama mzazi, unasikia baba mzazi, unasikia shemeji yako kuliko bibi yako. Shemeji yako huwa anadharau bibi yako, of which ule mwanamke alikuwa amenidharau to an extent. Alikuwa anaweza simama katikati ya uwanja anasema mimi si kusoma, lakini wenye walisoma ona venye wanapararia kwa milango zao. Unasikia kitu kama hiyo. Yani walikuwa wananimock every time, and then na mimi nimekaa tu kama yatima tu hapo na watoto wangu. Hivyo maisha ikaenda. Nikasema hapana, penye imefika itabidi tu hata pia mimi nifanye kitendo ndio nitoke. Baada nilikuwa nimeamua niibe ng'ombe moja niuze niende kwetu nyumbani kwa kina mamangu Kisumu. Haikutendeka. Bwana alikuja, ilikuwa nakumbuka vizuri. Ilikuwa Friday usiku, alikuja saa 1. Wakati alikuja hiyo saa 1, maajabu ni kwamba si kujua amekuja, watoto ndio walijua amekuja. Alishinda kwa shemeji yake kwanza, huyo my co-wife mpaka saa 4 za usiku akakula huko. Mimi naye niko huku nimeshadondoa kunde yangu, nimechemsha na chumvi, tumekula na watoto wangu wawili tumelala. Akarudi kwa mama mkwe. Akakaa. Sasa mtoto wangu aka kijana Ferdinand kalikuwa natumia katuwiri, kakaruka nje kanakimbia huko kwa tata. Tulikuwa tunamuita tata, yani shosho anaitwa tata. Akasema mimi naenda tata, akaenda. Kwenda huko na akapata babake. Babaka akakuwa shocked. Ilikuwa saa 4 usiku. Usiku. Sasa mama mkwe akaambia bwanangu, inakaa hule mwanamke wako ndiye ametuma huyu mtoto kuja kuona kama huko, ndio mpige. Akashika mtoto mkono, akakuja akanipata mimi niko kwa kitanda nasoma tu Biblia. I like reading Bibles. Akachukua Biblia akarusha chini akaniambia mama amesema nikupige. Hapo 2 bedroom. Nyumba ilikuwa 2 bedrooms. Kuingia nikamuuliza kwa nini? Sasa kama bado ndio nataka nisimame, na akaniangukia. Bahati mzuri nilimshinda na nguvu. Nikaingiza huko kwa kitanda chini. Nikamtandika kale kazuri kabisa. Nilitafuta hii kitu ya chapati nilitoa kwa kabati. Nikamtandika akaanza kupiga nduru. Nikamtandika nikamwambia silifaa unipige, sasa mimi ndio nakupiga. Tabu mama mkwe ilibidi aingie bedroom asaidie kijana yake. Naye pia alikipata. Nilimuweka huko anakimbia mbio akipiga nduru akiitana. Bwana yake sasa baba mkwe alimwambia uchapwe vizuri kabisa kwa sababu mahali penye imefika mmetesa huyo msichana vya kutosha. Baba mkwe alikuwa na feel pity, but hakuna venye anaweza nisaidia juu huyu mama ni kama amewaingiza kwa kichwa yake wote. Hakuna venye unaweza ongea.
Ukienda kulilia baba mkwe venye mama mkwe anakufanya, anakuambia tulia tu mtoto wangu, nitaongea naye, hiyo maneno inaisha. Tulia mtoto wangu, itaisha. Haya, shida ingine tena kali kabisa na bwana yangu. Bwanangu alikuwa anafanya kazi. End month ikifika, instead ya kuchukua hii pesa anipatie kama bibi yake, walai anachukua half of it anapatia mama. Aja. Na half of it anapatia ndugu yake. Na yeye mwenyewe ajui watoto wake wanakula nini. I really suffered. Yani unaona tu live, mtu amepata salary, amechukua half amepatia mamake, half amepatia ndugu yake. Ndugu yake, bibi yake unasikia tu, shemeji alipeana hapa 10,000, tunataka tuende Busia kutafuta ng'ombe. Enyewe asubuhi utaona ng'ombe kwa uwanja. Na wewe uko njaa. Na mimi niko njaa, sina chochote. Ng'ombe zenye mimi nilingangana nikanunua, mama mkwe aliuza ng'ombe 4. Na kukupea? Hakunipea. Ati hii ng'ombe haistahili kuwe kwa hii boma, wacha tuuze. Hivyo tu, na bwanangu haizi kuongea. Nilingangana, I fight for that marriage, but ilishindikana. Kufika 2009 mwezi wa 6 nikawa nimeshika tena mimba ya third born. Akawa amefika miezi 2. Kufika miezi 2 ndio tena akatoka Eldoret akakuja. Kukuja niko na mimba, mimi ni mgonjwa, hai, yani nimeteseka tu yangu yote mpaka sana jitanga mjane. Haya. Kuna mama hapo akaniambia, mimi chenye kilichopo nitakuingiza kwa grupu ya mama wajane juu mali penye umefikia umejaribu imeshindikana. Achana tu na hiyo boma, ishi tu huko msituni kwenye umewekwa. Nilikuwa nimewekwa huko kwa kona kabisa. Familia yote iko huko, but mimi nimejengewa huko nyumba ya rooms 3. So nikangangana, maisha ikakuwa ngumu. Ushaingangana na maisha lakini utoboi? Hapana. Nikasema hii imeshindikana. Sasa ikafika siku nikasema liwe liwalo, nitafanya kitu. Si kufanya kitu hilo nilikuwa nafikiria nilikuwa nafikiria it is better I kill this mother-in-law and then mimi mwenyewe nijisajili kwa police station. Hiyo tu nilikuwa nimepanga kabisa, cause amenifikisha. Imagine umeenda kwa shamba, umelima, umepata 150 yako. Umenunua kanyama kako, jikoni yangu ilikuwa nje. Nimeweka tumeko hapo nje. Nimeweka nyama. Mama mkwe anakuja anaimwaga ndani ya jivu. Surely how can you feel? Saa hapo ndio nilikuwa nimeamua nataka nitanunua nyama, niweke dawa, niue huyu mama. Alafu mimi mwenyewe sitajua, niende tu nifungwe kabisa. Lakini huyu Mungu alali. Before nifanye hivyo, ilikuwa saa 1 za jioni, bwananga akakuja. Tena akaenda kwa mama mkwe. Akamwambia ende umchape, leo sijui alishinda wapi. Hiyo boma hakuna kutoka. Hata my co-wife uwezi kutoka, ni hapo tu. Everything ni hapo. Sasa mimi nilikuwa kichwa ngumu, mimi ni very talkative, mimi ni social, unaona. Kijana akakuja akanipiga, tukapigana kazuri. Nikamuuma dimple ya titi, nikatoka. Sasa asubuhi yake akaona nimemshinda, akaenda usia akadungwa shindano whatever. Nikafikiri maneno imeisha. Simi baba mkwe akaniambia utanipelekea ng'ombe kwa zizi. Hiyo saa 1 jioni sasa. Mimi si kujua ni plan. Kumbe ilikuwa plan. Mimi nimeinama hivi nafunga ng'ombe. Kumbe huyu bwanangu ako, unakumbuka gunia zile zenye zilikuwa za Mumia Sugar Company, zile ngumu. Alikuja akaniingiza ndani na akafunga. Akaniteremsha huko msituni, huko kwa maji yenye nateremka chemichemi. Lakini mtoto wangu alikuwa anaona. Akamfuata mbio nyuma tu kwa vichaka. Akamfuata akaenda. Wakati alinirusha kwa maji, yeye akavuka ng'ambo ile ingine anaenda kunaitwa Kaliwa. Hiyo kufanya hivyo ni kukuua, alikuwa anataka kukuua. Sasa si alikuwa amenirusha ndani ya maji. Mamake ndio alimwambia. Ilikuwa plan. Ilikuwa plan. My dear, mtoto wangu ndiye alikata hiyo kigunia, nikatoka ndani nishakunywa maji kale kazuri. Pole. Kale kazuri. Mtoto anangangana na mguu akipiga nduru, hakuna mwenye anaweza sikia juu ni chini kabisa, chemi. Nikakaa ikafika saa 3. Nikatoka huko nikakuja nikalia, akarudi akanipata, akaenda kwa mama yake. Sasa sijui alifanya nini. Asubuhi yake mtoto akaenda kwa chief. Akaambia chief ndio sasa alikuja, akaniambia mahali penye imefika ndio hii fair. Weenda. Kimeumana enda huko mbele. Mungu huenda akona lengo na sababu mbona unapitia haya mateso. Weenda.
Hata wamejaribu kukuua ukufe, yenyewe Mungu ako naye. Sikufi. Saa chifu akaniambia, wewe mahali penye imefika wewe utaenda tu. Nikaenda kwetu. Kufika kwetu. Wapi uko sasa? Vihiga. Mimi niko na baba. Na baba naye nilimchukia. Nilimchukia kwa sababu yeye ndiye alichangia sana kifo cha mamangu. Aje. Wakati alioa mama alikuwa alizaa wasichana tupu 3 mfululizo, mimi, Raeli na huyo mwingine alikufa. So pia yeye hiyo tu generation yenye nilipitia na mama mkwe, pia mamangu alipitia hiyo. So mama mkwe ya mamangu aliletea babangu bibi ingine. Akamwambia huyu anazaa mapanya. Unasikia? So from there baba akatuchukia na akaenda kuishi na huyu mwanamke kwingine mbali. Sasa tulikuwa tunaishi na mama yetu tukiteseka, mama anagonjeka, analima tu vibarua pia venye mimi nilikuwa nalima, anauza tu mandazi ndio tusome. Tulikuwa werevu sana. Class yetu nilikuwa na 545 marks out of 700. Niliitwa Kenya High na Kaimos Girls. Sasa hiyo ilibidi niende tena kwa chief, ndio chifu wakatafuta baba akanipeleka only form 1, akalipa the whole year Kaimos Girls. Kufika form 2 akadisappear. Mama ugonjwa imemwanza. Nasikia. So my hope in future nilikuwa nafikiri nikimaliza form 4 I wanted to be an actress ama doctor. Those were my ambition. Yeah. But all in vain fail. Here I am, nateseka. Nilikuwa mwerevu, nilikuwa mpaka na act. Nisha act vipindi mingi sana. Hizi vitabu akina like Aminata nisha act. Kilio cha haki I acted like Lanina. Unaona? So from there maisha ikakuwa ngumu. So nikachukia baba kabisa. Juu yeye ndiye alichangia kifo ya mamangu. Vile alimwacha. Yeah, sasa ako lakini it is now 17 years ya mweka hivi macho. Nilikataa kabisa. So kwenda huko Vihiga sasa uko Vihiga. Sasa nimerudi Vihiga, niko na mimba miezi 2 na watoto wangu 2. Sistangu akasema, wewe kitu kilichopo itabidi uhangaike na maisha. Huyu baba yetu si unajua tu venye yako na sisi. Nilikuwa chief amenipa 2,000. Nilienda Kisumu. Kufika Kisumu nikarendisha nyumba ya shilingi 400 na mtoto mdogo huyu mkubwa sistangu alichukua hata mpaka wa saa hii kamemaliza form 4 kakona B+. Sistangu ameniambia nitafanya juu chini aingie university, uenda huyu mtoto ndiye atakuokoa na wewe ngangana na hao wawili. Yeah, sasa kufika Kisumu nikaona nifanye aje, nikanunua boda 600 baiskeli. Sasa nilikuwa nasimama kwa hospitali hapo Russia Kondele Manyata. Ilikuanga tu Nyamalo Roho juu nilikuwa nabeba ama daktari. Sasa nikakutana na mmoja alikuwa anaitwa Dr. Lavenda. Nilikuwa namtoa kwa nyumba asubuhi na mrudisha jioni. Na baiskeli ni 20 tu, 20 kwenda 20 kurudi. Ile baiskeli baiskeli tu ya kuride na nimeweka nini penye watu wanakalia. Kwa naeka mtoto wangu hapa. Customer ako nyuma. Na ni kinyasa yangu. Nilikuwa nishazaa haka kingine. It was 2010. Nishakazaa. Tena under cesarean tu. Wote 3 ni cesarean. So nikafanya boda mpaka 2011 Januari. Kufika 2011 ndio Dr. Lavenda akaniuliza, mrembo, nikuulize lakini si kwa ubaya. Kwani wewe unafanya hii kazi kama nani? Nikamwambia tutakaa mahali chini nikuambie story yangu. Wakati nilimuelezea kuhusu mother-in-law whatever ali feel pity. Kufeel pity akaniambia, mimi sasa niko narudi Kenyatta Hospital. What I will do, nitakubeba na watoto wako 2 nikupeleke Ngong kwenye naishi. Nitakupa servant quarter nyumba and then utakuwa kama mfanyikazi wa bibi yangu. Then from there tutakusomeshea watoto, utakula, nyumba itakuwa ya bure. Everything we shall provide. Nikasema Mungu amenionekania. Kufika tu Nairobi, mama mkwe akapiga simu, nikashika, akaniambia hata sasa najua penye huko. Hapo utatoboa mama yangu, utahangaika na dunia mpaka urudi tu kwa hii boma. Nikamwambia sitarudi. Do you know what happened? Dr. Lavenda alienda Mombasa hospital. After 1 month alipata accident akakufa. Mwenye alinitoa sasa Kisumu. Sasa hii familia yake haikuwa inanijua. Yule nilikuja tu kwa ajili yake. Hey my dear. Ikabidi sasa wakati walikuwa napeleka mwili na mimi nijipange. Utafute namna. Bibi yake alinipatia 10,000 akaniambia
ukizurura tu uende along Ngong Road unaweza pata nyumba ya mabati kitu kama 2500. Anzi hapo maisha. Hivyo tu sisi tumeenda, na hivyo ndio niliachwa hanging kwa gate na watoto na bags ya nguo. Nilitembea paka mahali panaitwa Race Course ya Ngong Road Railways hapo reli yenye libomolewa. Nikauliza mama mwingine hapo kwa duka, akaniambia manyumba ziko kuja nikuonyesha. Nilipata nyumba ya 2000. Na hapo ndio nimeishi na watoto wangu nikihangaika, nikifanya. Sasa nikaamua sasa liwe liwalo. Sijaifanya kazi ya kilabu, sijailewa, sijaifanya nini, lakini huyu mtoto lazima asome. Huyu mtoto lazima akule. Hii nyumba lazima nini. Hapo ndio nilianza kazi ya kilabu 2012. Nikaenda nikatafuta nearby club, nimefanya kwa hiyo kilabu mpaka 2017. Kama waitress? Kama accountant. Niliingia tu kwa accountant direct. Miaka 5. From there baba alikuwa ananipatianga 1500. Sasa wakati ilifika 2017 nikamwambia unaweza ongeza, akakataa. Nikatoka hapo nikaenda tena nikatafuta kilabu nyingine. Nikapata. Hiyo nilikuwa nalipwa 9000. Sasa wakati wa corona ikaisha. Kazi ikaisha. Maklabu hata zikafungwa sasa. Nikarudi kwa nyumba. Hapo tu railway, si kutoka kwa hiyo nyumba. Sasa 2021 wakati wa corona sasa. Ilikuwa 2020. Sasa 2021 hapo Januari nikasema sasa there is no other option. Itabidi niangalie mtu mwenye anataka nimfulie nini, vitu kama hizo. Unatembea kwa mlango, hodi karibu. Naweza kufulia unipatie hata 100 watoto wakule hivyo tu. Nikaona ingi, nikaenda kwa nyumba nyingine, huyo mama anauza changa. Akaniambia msichanangu, chenye ningekwambia tafuta nyumba mahali juu huku kwenye huko hawezi wakakubali uuze changa. Tafuta na huku kwetu nyumba uishi na watoto wako, utakuwa unakuja unachukua hii changa ni shilingi 300 na unauza 700, unapata faida ya 400. Nilifanya hivyo. Nikauza miezi ngapi? Miezi 6. Landlord akaona nimeingiza pesa mingi, tunakula sasa, watoto wangu wako raha, nimewapeleka nyama kila kitu. Landlord akachukua 2000 akapelekea OCS. OCS akakuja kunishika, akamdanganya nauza cocaine, bangi nini. Sasa wakati OCS alikuja asubuhi, akapata niko na watoto wangu tunakunywa sturungi tu, na sijui ilikuwa tu Mungu. Hiyo siku watu kutaka kukula vitu mingi, sturungi tu. Kuingia kwa hiyo nyumba ni ya mabati. Mimi nikashindwa ni nani anaingia. Akasema usijali, akapindua vitu zangu, nikashindwa anatafuta nini. Akasema mtu mwenye anauza bangi, we were thinking tutampata kwa nyumba ya gorofa ya mamilioni. Huyu sidhani, ingia tu kwa gari tuende. Na mimi wapi? Tuende tu. Kufika police station akaniingiza kwa ofisi yake, akaniambia mama, nataka tu niambie unafanyanga nini. Nikamwambia mimi kwa nafanya kwa bar. Wakati zilifungwa nikaamua kujisaidia na changa. Nachukuanga tu ya 300 nauza 400, watoto wakule, watoto wasome. Akasema it is true. Landlady yako mwanamke sasa, landlady alinipa 2000 akaniambia unauza cocaine, bangi na hizi madawa za kulevya. But what I have seen it is not like that. Kwa hii 2000 zenye huyu mama amenipa, wacha nikupatie 1000 na usirudie kupika changa tena. Hii 1000 ndio ujisaidie ukitafuta kitu cha kufanya. Nikaamua sasa, niliachana nayo. Nikakuja sasa ninafulianga tu watu nini. Mtoto mwenye alipita shule vizuri sasa I could be somewhere. Wenye walikuwa nyuma yangu ukikutana nao, mwingine ni daktari, mwingine ni mwalimu, mwingine ni askari, na mimi ndio nilikuwa nawaongoza. It is really very painful. So nikasema kwa vile miaka zimeenda, siwezi nikarudi shule tena. Anayenisikia mwenye anaweza nipatia kazi ya kufanya ama anisaidie tu huyu mtoto aingie shule form 1. Huyo mwingine bado niko na arrears mingi sana, almost 27000, but mwalimu anaelewa. Sasa mtoto wangu imefika mahali lunch haizi kukula cause silipangi pesa ya lunch. Kana shinda tu huko, jioni ndio katakuja kapike chai kakunywa, na hivyo ndio kamezoea sasa. Huyu mwenye ako kwa nyumba nikiingia ni machozi. Mama wenzangu wako shule, mimi nafanya nini hapa mama? Huwezi kujibu mtoto, kunyamaza tu na kumwangalia. So imefika mahali maisha imekuwa ngumu kwangu, na sijijui na sijitambui. Sasa inafikanga nakumbuka venye mama mkwe aliniambia utateseka, you rotate until you come back.
Hiyo kitu ndio niko nayo na mawazo, alimaanisha nini? Na kweli sijai succeed in my life. Penye ninge succeed ni yule Dr. Lavender, na akapata accident na akakufa. Sasa niko tu hivyo venye unaniona hivi. Hata nikipigia baba simu, maybe nimelemewa kabisa, anakata simu, ananiambia mimi sikujui, babako mzazi. Na ni hivyo ndio nimeishi kushinda. Nikipigia huyu dadangu mwenye ako na mtoto wangu, ananiambia simi nilikuondolea mzigo moja, ng'ang'ana na hiyo mzigo mwingine. Wawili wengine bado wako college. Sasa ni hivyo, sina msaidizi, sina mahali pa kujikinga. Na familia mama yako au wengine sisters wake wako. Wakati sasa nilikuwa Kisumu, nikaenda kwa sister yake, twin sister yake. Aliniambia wakati tulizika Auma, dada yetu, hatuna ukoo na nyinyi, kanyaga makubwa ukienda, haki ya Mungu. Nilipitia kabisa, hata sitakangi kukumbuka hiyo familia. Juu aliniambia vizuri, wakati tulizika dada yetu, hatuna ukoo na nyinyi, ni nini imekuleta hapa? Na sisi tulishamaliza mazishi ya dada yetu. Sasa watu kama na anko yangu ako hapa Huruma, anafanya na magazeti Daily Nation, but siwezi hata kwenda kwake. Na hii side nyingine ya baba yako, mandugu zake ni nini? Mandugu zake, babangu ni yule mtu mwenye wakati alikuwa nazo alijitenga na that familia, unaona. Wakati sasa mamaka alikufa na mandugu zake kila mtu ako tu dispersed. Ndugu ya babangu mkubwa alinunua udongo mbali Kitale, mwingine akakufa, mwingine akakuwa mwenda wazimu, na mwingine, yani ni ile familia yenye hawako pamoja. Babangu tu ndio alikuwa amesoma, mwalimu peke yake. Sasa you see family like that, hakuna mtu mwenye anaweza kuinua. Mko tu chini nyinyi wote, tabaka la chini. Sasa hata sishughulikangi na huko, nang'ang'ananga tu na maisha yangu na watoto wangu, hivyo tuna maisha inaenda. Saa zingine hakuna chakula, kama juzi niliwaambia tuchemshe maji, tuweke chumvi, tukunywe, tulale. Hivyo tu. Sasa mwenye analala juu, huyu mwenye amemaliza class yetu, nasikia tu kwa mabati ndum. Nini? Bwana, kulaliki njaa. Sasa mimi kama mama mzazi ni kucheka tu. Asubuhi unarauka saa 11 uende watafutie juu, watoto vijana wanakula. Si kama sisi wa mama utafunga kamba kwa tumbo, maisha itaendelea. Lakini watoto ni ngumu sana, watoto vijana. So I'm passing a very difficult life, but one day one time maybe mimi venye nateseka hivi vile mamangu aliteseka na akaaga akaenda, hawa watoto wangu huenda kuna mwenye atatoka na akuwe hata president, akuwe nini. That's why nataka tu usaidizi, watoto wasome hivyo tu. Na bwanako? Bwana yangu unamuongeleshanga? Walizima simu. Bwanangu sijai muongelesha. Juu wakati hata nilikuwa na namba ya mama mkwe, ni yeye ndiye atakuuliza unataka nini kwa kijana wangu, sema nitamwambia. Na mimi hapa nataka tu kumsalamia nini, we sema, kama ni salamu nitampitishia, nakata simu. Hivyo tu. Paka namwambia, na watoto wanataka wasalamie baba yao. Paka siku yenye watarudi kwa boma ndio waongee na baba yao. Sasa alificha tu hivyo mtoto wake hivyo. So mwishowe kile mother-in-law wako anataka ni urudi kwa hiyo boma na uendeleze hizo vitu yeye anataka. Yes, I think it is that. Hivyo tu. Lakini mimi siwezi. Nimeamua let me just, wacha, si aliamua niteseke. So wacha niteseke, dakika ya mwisho Mungu anichukua, lakini siwezi nikafanya ushiripina. We utengeneze mtoto wa mtu amesoma, amefika university. Unaona hawa watoto wenye wanatembeanga kwa street na magunia, si kupenda kwao. Ni hizo vitu ndio mother-in-law nataka nifanye. Ati mtoto wa fulani amesoma na wangu hajasoma, fanya hivi. Mtoto wa mtu unampata kwa street, anaokota matakataka na nini, ako uchi, surely how can I feel na niko nimezaa watoto kama hao? Hiyo siwezi kurudi. Aliniambia nitazunguka hata kama 50 years ziishe, nitarudi tu kwa hiyo boma, na lazima nitakubali hizo vitu. Unaona? Na hizo vitu mtu aliniambia haitakanangi mtu mwenye ako na kiherehere kama mimi. Juu unajua naweza shtukia nimekuambia. Sasa hiyo tena haiwezekani. Sasa nifanyeje? Kitu kilichoko tu ya mwisho ni kwamba Mungu atujalie watoto wangu wasome, hivyo tu, na nipate usaidizi kidogo, hata naweza fungua biashara. Mimi najua kushuka,
but ugonjwa yangu ilinikuja ikanikatiza juu ukisimama kwa kichwa ya mtu kitu kama 2 hours naonanga kizunguzungu. Bas sasa saa hii mimi nafulia watu. Kuna bai ilifunguliwa juzi, nilikikwambia huyo mama ameniandika, na muoshea tu vyombo, kupanguza na kupima hiyo keg, but hiyo kazi ni ngumu bado juu naingia saa 1 natoka saa 6 za usiku. Unaona ni kazi ngumu. Unapata watoto wamejikunja bado wanakungoja, na huyu mwingine nitaka naende shule. Ni kazi ngumu sana, lakini tutapitia tu. Tutafanyaje? Sawa, basi mnaweza tuangalie kamera utuambie tutakusaidia. Wewe ukitaka usaidizi atakusaidia aje na atakupata aje, kama utapatia namba yako vile anaweza kukusaidia. Sawa. La mwisho tu ni kwamba nashukuru wenye waliniona. Usaidizi tu yenye nataka ni vitu vitatu peke yake. Kwanza, huyu mtoto wangu nione kama ataenda shule the course of next week, huyu mwenye ako form 1. Cha pili, kama mtu atajitokelezea amalize areas za huyu mtoto mdogo kwa shule. Alafu cha tatu, kama naweza pata usaidizi wa kufungua biashara yangu kuliko kutegemea kila mtu. Nikipata biashara, at the end of the day niko na 20 bob zangu zenye najua hii 10 nitaeka na hii 10 watoto watakula. At the end of the month nitalipa nyumba, nitajisaidia. Ni hayo tu. Namba yako ya simu? Namba yangu ya simu 0706165553. 0706165553. Adisa. Yeah. Sawa Adisa, asante sana kwa kuja hapa, na najua sizini inakuanga ngumu juu ukipata bwana unajua unaomba tu sana upate family itakusaidia, family itakushika mkono. Kibahati mbaya hii yako haikukushika mkono. But sio mwisho, usi give up. Maisha hapo mbele, hata kama mtu amekwambia nini, the strongest thing in life ni God. Hata mtu aweke nini, aseme nini, afanye nini, Mungu ndio anasema. Mungu ndio kusema kumaliza na mwisho. Mwanzo na mwisho. So usikae hivyo useme give up. Ukisikia tena hiyo unataka kumeza madao kwa watoto wako, omba Mungu. Inaweza kuwa sasa unaona yenyewe maisha yamefika mwisho. Lakini Adisa nakwambia Mungu anakuja, he surprises us so much. And I know the best is yet to come for you. Hao watu wamekuona hapa atakusaidia. Na mimi I'm sure utanipigia uniambie asante Lily. Si kupenda kwangu, lakini hao watu kwa atakusaidia. Kwa hivyo usi give up. Tukazane tu mpaka mwisho. Sawa? Asante. Sawa, asante pia. Thank you very much guys for being with us throughout this whole Tuko Talks. As you have heard, you can help Adisa in every means possible. If you can, please kindly reach out to her through her number. The best thing you can give your child is education, and that's all she's asking for. If you can educate her children, then there'll be the next step for her family to be okay. Thank you very much. My name is Lily Aisha. Until the next episode of Tuko Talks, do enjoy the rest of your time. Remember, if you want to be part of this community, do click the join button on our YouTube page. And also, if you want to join the Patreon, where we solely depend on you for your good works, for us to be able to help our heroes and to also go in those places where they need help, do click the link on the description box to join the Patreon. And of course, do subscribe, like and share this video, because we need to help Adisa and many others who will be here on this Tuko Talks. Thank you very much. Goodbye.